Buge ya kaunti ya Meru ne nyitithetie mwaki mihango ya kuhagura governor Kawira Mwangaza kuri umuthi haririe mishemanio ya muingi kurogota mawoni mao kuringana na watho mbere ya mutaratara wa kumuhagura waririo thiini wa buge ya kaunti yo Thiini wa mishemanio ino ile haririo thiini wa sub county cio the keda cia kaunti ya Meru muingi ni uheanire mawoni matiganite guku aingi makinyita mbaru igeria ria arugamiriria wodi ria kuinukia governor Kawira Kawira bae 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 Kawira bae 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 kuringana na aria maranyita mbaru kuhagurwo gwake maugite Kawira akoretwo ari muhinga wa uthii wa na mbere wa kaunti iyo na guthii na mbere gwake guikarira giturwa kiu nigo gucokia muingi wa mwena ucio thutha kuraya tunasema mama aende kwa sababu amekataa kuheshimu viongozi tuliochagua mama aende na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki kasi yake ni okorea kang'ombe kamoja at the whole constituency kwa hivyo mama haende ona kuri ugwa rumiriria kene mumuteteire makiuga arahurwo ni undu wa itumi cia giuteti hakuna mwingine kama mama amefanya kasi ametengeneza barabara amerimisha watoto gavana ni mama hakuna mwingine kama mama nasema aliye na macho anaona ambiu tazama aliye na masikio anasikia nasema gavana ni mama Mwenaini wake minister wa uremi Mithikali Nturi ni onanetie kunyita mbaru itua ria buge ya kaunti iyo kwambika mitaratara ya kuhagura governor Kawira akiuga ndari na umenyo ona hanini wa gutongoria but the board move ile MCS mmechukua I think is the right direction because nyinyi ndio mnajua na nyinyi ndio mlipewa nguvu na watu wa Meru Akiaria muthiaini wa kiumia ri kauntini ya Meru Linturi ugite Kawira akoretwa akihura tafarira cia thirikari nene makiriria ire nohoti wa kuguna muingi na arimi kauntini iyo So whatever is happening there is a lot of incompetence there is a lot of problems so please nyinyi watu wa hata kama siongeangi nimeniguza leo sababu hakuna vile mimi naweza kuomba pesa za kufanya projects kaunti hii mimi napeana kule kwingine lakini nyumbani kwenyewe siwezi kufika sababu mtu hataki watu waongee na wafanye hamwe na maudu mali alintulia rauga Kawira thatetie ni waki wa thoko ya muthara ile rako ni thirikari nene nyitanirini na fegi ya gitaruki ya Africa ADB o Kawira ni alerekana kugirio heani wa mbegu cia makongo na sunflower kuri arimi account iyo okaida inio kau Kawira ni adikithetie cira igoti ni ria gucokia cira riko akienda mihango ya kumuhagura erugamio nginyanagia ciro ria dikithete igoti inene ria Meru uthikiririo na utwithanio riu ciro ugathikiririo tariki 25 mweri uyu mbere ya mucirithania Luka Kimaru handu-ini Hakameme TV jitagwo Njoroge wa Kimani